Niezeli. Papi. Ne conosce via un vodicone? Non è vero. Non si va a se non faccio malare, almeno quello che posso fare. Ma capite, che siamo a subire? Capite che siamo? Capite, andiamo con la te. A subire in genere, ci può. Allora, lasciamo. Vedete qua? Io qua non sa, persone. Ok, salve, sono Mario Correa. Guardi che gli impongo le mie pesche per cassini, ma fa già la tua buia. Mi muoio ospitale, ma che mi pare che ne ho, ma io qua. Ok, no. Ma se non ti va Roma sana. Roma? Perché lì. Ma era di serious. Dico serious. Make sure that the 20 lei o io. Non è ben fare, no. E la che lì. Ma come sa vuoi, non voglio, non la parlo, non la capire. Il tuo cuore è serious. Baby, mi piace. Dove ti piace? C'è nani? C'è, sausage, my eye, my cottage. Burger, paser. No. Ok. Non è che mi pensa sempre a quando eri lì. Io ti ho parlato. Salvo bila kule mwanangu. Hey, mama. Karibuni wanangu hao. Asante. Miss Morogoro. Ciao. Ma baba jambo. Miss Morogoro. Mama show. Malaba. Vipi yake? Malaba za safari. Salamu. Karibu. Asante. Jiu, paka upigiwe simu.
mama, pilika, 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 lakini mambo hivyo hivyo kama unavyojua. Lakini mradi mambo yanaenda. Karibu ni chai. Asante. Ndivyo mgonjwa wapi? Yani imekuwa afadhali. Yani alikuwa ni mtu wa kuchukuliwa hapa na pikipiki. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Hizo pesa ambazo ulituma naye naona ndio zimesaidia saidia. Maana bila hivyo labda hapo ungekuta turubai. Ah, lakini endelee vizuri. Yana sindano sana sana wenyewe wao wanafua. Oh, karibuni. Karibu. Eh baba. Ndio mafisho hii. Yamo. Shoma. Kama laba. Ndio. Mekanyaga sasa hivi? Ah, mlaba. Nenda ndani. Kakae kae kidogo nitakuletea uji huko. Haya. Nipeleka yeye akatwanga sindano moja, ibaki mbili. Ah, ile malaria kwa kadi. Hiyo malaria kwa kadi. Venga wewe. Mzungu yako. Ah, sasa tuna mjini sasa anafika. Ah, ndio. Kuna mke au mshamaliza. Wewe ungeana mama yako? Bidaya tena. Haya basi mmoja yale mambo yetu. Haya baba sawa sawa. Umeanza hivyo. Ndio. Hata hivi ni mambo yetu ya kuwa. Sheria sana. Tu. Yaani hivi unavyomuona leo ndio imekuwa afadhali yake kanyanyuka hivyo. Alikuwa anachukuliwa na pikipiki hapa mzega mzega. Na mjomba wako unavyomjua tena. Leo unaona anatembea peke yake imekuwa afadhali sana. Ah, mama nashukuru kama nimekuta wote salama. Basi mambo mengine tukishapata mapumziko nafikiri tutaongea vizuri. Asante sana mama. Niamka sisi. Siki. Pole sana. Pole. Bibi jana mnisumbua kinoma yani. Yaani ulivyofanya sio kabisa sijipenda. Kwa nini? Haiwezekani mimi nakusindikiza mpaka makwenu pale ni unaingia ndani na kupigia simu umeniambia unarudi. Afuta hapo tena nakupigia simu upokei. Na sio hivyo bibi, si unajua kakaangu amekuja. Ah. Sio poa bana. Sika kama kakaako amekuja, ndio unafanya vile. Kwa ina kwa ukaa mimi nikitoka nini? Kwa ndo kama unyanyasa kivile au sio? Amna. Kwa mla jeans baby. Muumia sana. Unajua eh? Nimeleka kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 12 nimeng'ata sana na mbu sababu yako na kusudi. Ndio maana nakwambia I'm sorry. It's okay. Bila kwa kitu moja. Today kuna street bash machizi wameandaa mitaa ya kati pale au sio? Tunajua masuala poka na mafanikio tofauti tofauti ni unajua ile mashow gani. Sasa nimeandaliwa na mimi pale nabidi nipande. Kwa sasa nataka bibi mama nini tunatoka wote. Kuna ng'aa na mimi na ng'aa tunakuwa tumeng'aa. Sasa kwa sababu mimi naenda kuflow pale mbele kati na chana na mimi na chana ile napasuka. Unajua ile unakuja kupiga umini huu. Yani sometimes hata ule usiku na yenyewe sometimes kama unataka kutabua zile hadithi zao ile zile takatika boke unakuja kwa nani kumpatia kwa sababu utakuwa kuna makamera makamera mengi waandishi wa habari unajua tunataka kupiga picha elewa mtu anachangelea ndio anapiga ta kiss unajua kama Jiga na Beyonce yani kufuta kuna magazeti mengi mapicha pale right kesho unajua habari ya mjini magazeti yote sisi tunatoboa unajua sikuwe baby wewe utakaje. Yaani mimi nataka mimi na wewe twende yani ungae yani kama pale juu yani tuwe kama Beyonce na Jiga. Tutembee kitatu na linga. Itakuwa ngumu kutoka. Wewe. Simu kama bro wangu amekuja. Sasa kama kaka yako amekuja, ina maana ni wewe unamwogopa sana kaka yako. Hamna, sio kama namuogopa, yule lazima nimheshimu kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Okay, we see me. Right? Wewe tena. Do you love me? How much you love me? 100%. But yeah, mimi na your brother. Nandora.
wote bora lakini kaka yangu ni wa muhimu. Kwa sababu yeye ndo kila kitu kwangu. Hapo isitoshe anataka kunipeleka chuo nini. Group man in respect. Shit. Wewe unataka kwenda chuo? Yeah. Unajua baby. Chuo si ndo Dar es Salaam. Unaondoka Morogoro. Wewe unaondoka. Way out. Mangu utashuka baby. Baby. Wewe ni mzuri sana ujio kwangu sana. Alafu ile ninapopita kapita gana wewe zile street na kuwalk au sio? Watu wanipa ma respect kibao. Yaani kibao kama na mtoto mkali. Sasa ukiondoka chuo. Yaani mimi ndo nishamo wangu au ujue. Hamna. Kwa nini? Situlie tu. Hamna baby. Ujio Dar es Salaam kuna watu wengine, kuna wanyama wengine. Sasa wewe ujue yani utakachokwenda kutokea. Utakuja kuniumiza bure mimi. Yeah. Fanya kitu kimoja. Nataka nikutanishe na bro wako. Sababu wako mnyamwezi nini kakata hewa. Unajua na mimi mwenyewe mnyamwezi na mnyamwezi mfupi. Unajua Morogoro milima. Ndio ndio kwa sababu sisi kukataa kwa kwetu. Ndio hiyo. Kwa hiyo nataka nikutanishe naye. Mimi nimtolee madude yangu. Elewa. Mimi hata nielewa tu kikubwa yani. Basi usijali. Au sio? It's mine. Dada. Promise me. I promise. Thanks. Usindikize, lakini baadaye nitakana wewe kama dakika 5 6 hivi. Kuleta zawadi fulani. Nijie mgoneni kuja kuimbia. Sawa. Sawa. Kikweli nakupenda ila nasumbuliwa na wivu, basi jaribu kwa pretend ili usinipe maumivu. Alright. Hallelujah. Go. Mwenjua Morogoro. Kweli. Baby, ni kuko ni pazuri? Yes, of course, ni pazuri sana. Mambo hivi. Sasa. Na sister mambo. Sasa. Rafiki yuko nyumbani kama unazurura. Tuhamishane nani? Rafiki yako. Shoga yake. Na shoga. Tena nini? Rafiki yako kweli au mke wa sichana siku hizo unasema rafiki yangu ni mkubwa boyfriend wako. Rafiki yangu. Mimi rafiki yake tu. Yaani hamna kitu kichochote. Karibu sana bwana Morogoro bwana. Ndio kwetu huko. Sorry, but I'm not going to be able to get it. I'm not going to be able to get it. I'm not going to be able to get it.
Ah, no problem. Naweza mkaendelea kwa sababu sisi tuko tumeka na we discuss it with friends, so naweza mkaendelea. Baby. Yes. Lazima tuulize tu Dar es Salaam. Lakini next time kama tukipata nafasi basi tuweze tukakaa. Sasa unajua tumekuja kwa sababu ya tatizo. Yes. Good idea, baby. Yeah. Ya style kila mmoja kaipenda. Yani imekupendeza. Yeah. Come Nigeria. Baby. Achana na hicho. Njoo kupele mistari. Mistari yako. Nakwambia baba. Nisikilize. Mpenzi wangu, nakupenda sana. Hakuna mwingine zaidi yako duniani. Yani wewe ndo maisha yangu. Mimi nikiumia kwa sababu yako. Mimi nikilia kwa sababu yako. Siku tatu basi sio tatizo sana. Siku mbili tatu huyu
kichomoka mchomoka. Hiyo miaka 10 15 huyu. Eh. Napata nayo taabu hapo. Sio ndio tumekaa na mnai kufumiliana hivi. Naomba hiyo. Okay. Naangalia. Angalia. Kuwa makini. Kuwa makini. Kwako chomoka huyu. Sasa. Mimi mjomba ile yenyewe mjomba. Kwa hiyo hilo ndo mnaondoka? Mimi ndo tunaondoka hivi yangu. Jamani, si mkae leo siku mbili mbili hapa tatu afu ndo mnaondoka. Yaani kule tuko busy busy. Si unajua kwamba tumekuja kwa ajili ya matatizo tu. Na wala mjomba kajiandaa huyo. Sio nimejiandaa, mimi toka jana. Yaani kwa watu yani. Anko, mea kweli usiku wewe. Ah, nilikesha kwa kuna matanga. Halali wapi na wakati kasikia ni Dar es Salaam? Hayo mtajaza jiwe wenyewe kama nina haraka sina haraka mimi waijishi. Ninajua moja tu hapo. Yaani mama ni kwa? Mama kaenda kwenye shughuli, sema narudi muda si mrefu. Aje, asije, sinaondoka. Anko, tumsubiri tumwage. Ili weje. Kumwaga muhimu wako. Aje, asije. Hapa mboma gana. Kwani si unaenda mjomba? Anko sema una haraka. Ni vipi? Au nina mama yule ni moja? Mimi narudi kesho kesho. Kesho kishukuru kwa sababu mama alikuwa si. Afika unavyojua kuja kuwatembelea wazee. Kuja haraka haraka na kuondoka kidogo inakuwa ile picha nzuri. Yeah. Okay, basi mimi nafikiri nikiingia ndani tutafuta. Jilem, hey baba. Bala nyingi je mnalaumu kwa mambo yenyewe iko. Na kokolo kisha kwa. Wewe ana. Wale kama yeye atakufa. Hapana meje niambia na meje ana nilimwambia kama nitaondoka usiku. Yana mimi nakupe usiku. Biko na singisa. Oh, mimi nakwenda nakwenda kwa shoga zangu sababu kuna ile kitchen party. Bila kwenda mimi tutafua matatizo. Sijui nini. I'm not going to be able to do it. Nahitajika katika shughuli zangu. Kwa hiyo lazima nirudi Dar mapema. Umesikia? Sasa fanya namba hii. Wewe nenda. Usinisubiri. Na mimi kija nikupasha maneno yake. Wewe unaona watoto wengi. Sio watu gani, watu wa mjini, watu wana kazi, watu na mambo yao. Yana kunukuka na kweli. Anajua eti ende huko kafanye wakaongeongee huko. Arudi leo huyu kwa tabia yake. Ndio maana mimi saingia na kuaga mkali sana na nilaumu. Aina jinsi babu mimi itabidi niende kwa sababu niwataka kuna mambo fulani pia nitaka niongee na mama lakini itabidi niende tu hiyo atakutaongea naye hata kwenye simu. Okay. Na kila mjomba naye ndo kujiandaa. Tujiandaa. Ah, wewe tena kwa chapati. Napenda chapati mimi. Na shughuli ile japata basi. Basi haya. Sasa bwana unajua hajui kama mambo ya Dar es Salaam michoronga michoronga. Wewe si tunaondoka pamoja? Yeah. Sasa. Angalia. Kimama ngoje. Anko. Ah. Naona uko tayari tayari. Sio tayari, mimi toka jana juzi. Yaani. Sasa mjomba. Nige rekodi hapo. Hivi hapa. Sasa mjomba, nige mfuko. Nini? Yaani mabegi chakinya sana. Mimi nimezoea mabegi ya matairi. Mpaka uburuze. Niye mpaka ninachezea mpaka nimetek chofu chofu. Ni baharia bana. Popote ni kambi. Minyanga minyanga, usije kaondoka na ukangoka na mashati yangu. Acha hizo weza kuleta hizo. Wewe mimi mashati yangu mimi nyula nyula ile. Tena ile la miraji. Ni mashati yangu modo. Modo ndio nini? Nenda shule au tembea nchi za watu. Sasa mjomba. Hizo nguo zote. Mimi nimebeba nguo. Siwezi kuvaa nguo moja siku tatu. Wao kwa kutumia mara tatu. Mambo ya Europa.
nimezoea mnavaa mashati mpaka ukosi wote unaona kama una ukoko wote. Eh, huyu ngoja nafani. Huyu sio siku mbili, huyu anakwenda kukaa mwaka. Baba, tunafikiria tusipoteze. Eh, ndio tuchukue na ndege hiyo. Bado mjomba anachukua begi. Bwana ya. Wewe sasa unafikia kwenye begi ile ile basi. Bora naika kwa kitu cha baba. Oya, haraka huko. Nakuja. Wewe sasa unafanya nini? Wewe haraka wewe. Wewe. Sasa unajua mashiki yako nafanya? Na matairi manne. Toka nifike ndio nifike hapa. Ah. Ah. Hapo kijijini wewe. Noma. Nimeanza kutoa malawama kibao yani. Mambo kama hivi. Unafika kama niko ugiliki au offense pale. Tao. Kwa hiyo umekula hela zako mpaka zimeisha balia. Bwana. Mwenye wasema tumia pesa kuzoe yako. Acha. Kumbuka gani hivi? Leo na nyuma sana tena nina nikireketa. Kukusha mbali mbali to. Anko. Anko. Karibu da. Ah. Sante. Anko. Thank you. Anko. Yeah. Ah. Kukusha mbali. Karibu. Eh, kama niko offense. Karibu sana. Umezigia sasa kuzipo, eh? Eh, zipo wanko. Anko na tuko. Lakini anko sasa unaona aje afya? Mwake. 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 Tatu zote ziko za kutika. Zinaanza kuonekana. Sasa zinaanza kuonekana. Wewe acha. Okay, yini. Noma. Wewe mkulize. Ushawa kwenda mama leo? Yeah. Kijana usipokuwa na ekari tatu. Ekari ya kwanza ya mahindi. Ya mogo. Kaka mtama. Una jela. Ah, mko na baba ni fire. Serikali kijiji. Serikali kijiji baba. Sasa hiyo ni katika maendeleo wana force ama ni vipi? Hiyo force kingi bana. Maendeleo gani? Anyoa anazimishana. Sasa ni maendeleo ya anazimishana. Huko hakuna club. Amna grocery. Kweli sasa yangu uko fit kwa hiyo. Any time unaweza kwa ngangari, unaweza kurudi kijijini wakati yote. Mshanchoka? Ah, no. Sababu gani, anko alisema yeye kwamba anakuja siku mbili, siku tatu na refresh kidogo na kupata dawa. Hospitali kule tulianza kumtibia, alikuja hapa vile vile fresh kapona. Sasa ni kurudi tu nyumbani. Hapa kwani mshanchoka malai? Ah, basi anko, basi. Kama nichoka sema, hata sema katika tiketi nirudi. Ah, basi, no, mimi nilikuwa nimeongea. Tumela jua si mtu wa mbele bwana. Mtu wa magrisi mawapi unajua unakuwa unakaa same kwa time. Bahalia. Eh. Wewe yani kama kesho vile nirudi yani. Sababu kuna kwanza. Mtu anakuwa be free. Unafanya unachotaka, bali tumeni sheria. Baba yuko kutembea, uweze kuona hata ganda tai. Kwa kikaratasi mtu kajidondosha.
lakini mkuja bongo. Kio kutembea kwa unaona shikaji. Bas cheers njemba, cheers. Baby, cheers. Cheers njemba. Kwa pamoja, eh? Kwa pamoja, kwa pamoja, baby. Yes. Kwetu na upendo. Tupike cheers. Kwa kakitu ndoko kwa pamoja. Mjomba itabidi sana kutafutia kazi kwa sababu unasema kwamba na kutafutia kazi. Kwa sababu nani unajua wewe mtu wewe baharia bwana wewe uko unakaa kaa tu nyumbani. Wewe kaa nyumbani na wewe kaa nyumbani. Bana. Ah lakini kwa sasa hivi. Ako. Utaku relax. Sikiwa kwa sasa hivi. Sikuwa akele. Babu zetu. Kwa sababu mwanamke mtoka, kulivi. Ah, no, uiso utakulivi. Sao? Anamalizia kozi yake tu, sahibu. Atumalizia kozi, inaanza kazi. Inaanza kazi na sisi. Kwa sababu mbeo. Sini utatakutika makazi gani? Kwa usigari. Anya mkawu mtoka mbu kukanga miogo. Halo? Kwa kota vyupa. Kwa pata. Kwa hena kuambia? Sio, ufuria bali, kachoni mishika kibaha. Nana, Wewe bali ya wezi kufanya hivyo. Hivyo ndio neno. Hapo nimekuwa nimekukubali. Wewe ndio neno nimekukubali, kama nabagua. Nimewakubalini. Ile tu nina kitu hicho kimoja. Hilo, naomba mnyanyue masikio yenu. Maisha wawili ni mazito sana, lakini cha muhimu kuaminiana. Asante mjomba, tumekuelewa. Yaani si umeweza kuondoka kwa kidogo mkoma nini? Siku mbili tatu kinyemea hapa nikuta shamwacha. Sawa jamu. Sawa. Ila wifi, ya mkwa na maneno, eh? Mkwa na maneno, eh? Ano mbuka. Ila, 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 ila. Ila, chumpendea mbao. Mpande yote, anatusikiza yote. Kande mmoja. Anamsikiza anko, anamsikiza na mimi, anatusikiza yote. Kwa mbuna mungina, anamsikiza ndugu yake tu. Ila, anamsikiza pande zote. Sometimes yanko mejuna yana makosa.
Siko bani ukwelewa, basi tu nimete amri ya shuti. Sija fiki kabisa mambo hayo. Samani lakini kanikwaza. Uja nikwaza, ila serikali imenikwaza. Uta nikwaza mimi. Mambo hayo ya nikuwa ulaya ila. Lakini hapa tunafanyia sio nye nchi. Lakini wageni waende kwa wanadevela tu. Sio nye nchi tunanyenyefika. Wewe ukachelewa sana. Utakuwa kwa mzee. Kinyama kijani kake. Madam wewe upo? Hapo nyumba ni mwanamke. Sasa nko. Ndio basi afternoon. Afternoon nko. Basi. Wewe ushachelewa sasa. Sina hela. Maneno gani hayo unaongea? Nasemaje? Nako mimi nafahamu. Aweza katoa kesi kumfukuza na kaingiza na kuba. Buku au buku mbili au buku tatu. Hapana, yeye ameishiwa sina hela. Kosa ukweli yako bana. Kweli? Au sio nayo mke? Akaka ndo kwa kaka wa boya yako bana. Rudi nayo. Bana wana wewe ukosee. Jamani yako. Wewe baka ngo yako. Narudi ndio. Sio maki uba kwa kweli na ziliki mbaya lakini akijango basi nitampa kulia pia akiwa kuna ninyenyekea kuna unafiki akitoka basi mmanyanyasa yani napiga majabu mstari hapo nikuomba natumia tu hekima na busara lakini hapa naweza kusema nipe lete njoo nenda. Mina haku ni kitu kimoja yani, chakei changu mimi chake. Lakini akiwepo, heshima juu. Akiondoka, speed 120 kwenye kona. Sio mipango hiyo. Ndoka basi kangalie kwanza. Sina mko, kama una njia chakula kipo. Kila kitu kipo, ila ila sina. Amna kila kitu mbani. Mwenye kubima kambi mwenye kibiongo, kia uki kaya? Anko, basi utanua kesho na mwubitaka. Chilo sila ila. Chilo kati uwe. Yani kila kitu kipo ndani? Kila kitu kipo. Kwenye friji kuna kila kitu. Anda kila kitu. Kila kitu kipo. Kwa hivyo kitu, hivyo kwenye friji. Kwenye hapa. Mwende mzima kwenye friji. Kwa hivyo kwa hivyo kwenye friji.
Anko. Vipi anko? Poa. Za kutwa. Kwema. Sio kwema. Nini tena? Ah, hivyo hivyo tu kiuda maudama tu. Kwa nini unasema hivyo? Yaani anko ukiondoka hapa. Ah, manyasi kwa kwenda mbele yani. Yaani hawa jifanya kama kwao yani wamejisahau kabisa yani. Yaani kwa bwege bwege tu. Ah. Yaani ungekuta hapa timtim. Umekufanyaje kwa? Yaani ukiondoka hapa sisi na raha yani. Afadhali amfungwa kazi na dawa. Lakini hapa mna kazi na dawa. Lakini mimi sikuwa mtu kutoka mambo kama Europe. Ungekuta kaubuka huyu. Sasa hawezi kuchukua mkono huu. Kwani tatizo nini hasa? Ah, sana sana tunakaa na malungwa. Naita fitna katika nyumbani. Alo hapana, wewe ni mjomba wetu, sawa. Kwa hiyo kinapotokea kitu chochote basi kuambizana sio tatizo. Lakini ukweli kusema bwana. Ungakuta ana mema. Yeah. Ukweli kusema. Haina neno wako nitaongea nao. Sio tutaongea nao, tutaongea nao pamoja. Bagire wetu. Ndio wao. Ha? Usisahau mzigo. Okay, sawa, siwezi kusahau. Usimletee bwana. Mimi asikanifanya leo mbaya huyo. Nimefanya nini yangu? Yeah. Ya mtu anakuuliza hivyo, umeona zao zake? Umeziona? Kasikia basi tu. Baby. Ungai wapi? 5,000. Ningekuwa sina pesa kweli. Ningekuwa nafsi ningempa kwa nini? Hali kama yuko sepesa. Akumwambia mwangalie hali. Okay, anko, haina neno. Kuombe samani mimi, naomba ishi. Kwa hiyo unajua baharia, kwanza baharia kitambuzo kumaini kidogo. Wanaweza kuja mambugia mambugia, wakaona kama wamesimangu. Kumbe wana haki. Sawa, anko, umeeleka. Tutaongea taisha. Mimi najua baharia wa zamani. Ah, mimi nimeongea tu, yani. Yeah, umaini. Ah, hiyo ni simaini. Bora mama kwa madogo, kwa madogo asifo tu. Okay, anko, haina neno. Tutaongea. Okay. Nakuja ndani. Basi njema ni toke. Usibalie mbona. Anko. Njomba. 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 Eh? Ah. Na njomba wangu. Hizo ni jamana. Ukizingatii. Watu wanasema mkubwa aseme uongo. Ngombe kwa mbaka tunasizi hapa. Sababu unaijua. Unamaanisha nini? Unamaanisha anko. Tafutia shangazi yako na nini? Wapi mimi na sasa nilikuwa na shangazi niko ndani. Na wewe sasa uko wapi? Ndani kwako. Sasa nakupa ndo kwa mapema sasa mimi niko hapa sasa. Namkimbia mjomba mpaka tunasizi. Sasa mjomba mimi kweli nitafutia mwanamke. Sema lisiani mjomba. Kuna kisa anasema ng'ombe mgeni amalizi nyasi bana. Wewe hapa mwenyeji, wewe hapa aliwatani. Wewe vipi? Mjomba, wapo unanikosea. Sio kutukana manani. Sio lazima unitukane. Lakini mimi siwezi kutafutia mwanamke mjomba. Na hata nikikutafutia mwanamke atakaa wapi? Kwa mimi nakaa wapi mjomba? Au mimi unitaki? Kama unitaki, sema hata leo mimi nikaishi popote. Ah. Kweli kusema bwana, au mwenye una mambo mazuri hapo. Lakini mjomba, haya yote mimi sidhani kama ilikuwa na staili ya tukio. Kwa nini? Nisikize kwa makini mjomba. Ujenzi wako hapa ulikuja kwa sababu ulikuwa unaumwa. Lakini sasa hivi umepona. Wewe ndio daktari bwana. Ah ah. Na uliniambia kwamba ukipona utarudi kijijini Morogoro. Kwa hiyo bado sijakwenda manake. Hapana. Yaani bora urudi. Wapi? Morogoro. Wewe bora urudi. Ah no, mimi hapa ni kwangu mjomba. Wako hizo kwangu. Sawa, lakini mjomba ni baharia bwana. Maisha kizungu unaelewa. Maisha tu baharia kitako kweli. Ah, sikatai.
sawa huko huko si wazungu. Huko si wazungu. Jambo hilo tunio tukio ufikirie kabla ya kuongea. Na mwanzo kwa mimi kitu bila kufikiria bwana. Kwa chifu lazima taira. Kwani sasa huyu shangazi hapo utamweza achukue chumba gani? Ha? Hapa kija ataka wapi? Kwa mimi hapa. Na mimi nakaa. Hapana, kwenye nyumba hii msongamano hapana. Utanisamehe kwa hilo mjomba. Kwa hiyo utaki? Hapana. Ilikuwa mimi yangu utataka. Wewe utakaa lakini hapana hapana. Tena mtu ambaye atumjui kitabia ikoje haiwezekana. Utakumbia wewe mimi. So hivyo. Sifanyi hivyo, sasa huko ni kuvuka mipaka. Kwa sababu hii nyumba yangu ina utaratibu wake. Unasema kuvuka mipaka, tunaenda Kenya, Uganda, Zambia wapi? Mpaka hivi. Ya nchi gani? Tunaenda Kongo sasa. Wakati mwingine mara kweli kusema bwana. Wewe kama unataka sasa tu mjomba mimi. Hakuna nafasi sijui wenyewe mnasema. Au hakuna sijui sijui. Mwenyewe sema no chances you. Jambo utendee haki wengi. Ukweli utendee haki. Na kutokana? Utendee haki kwa sababu wewe ni baharia mzima, unaelewa maisha ya kizungu yako vipi. Unaona, lakini kitu ambacho unanifanya mimi sasa hivi kistahili mjomba. Serious. Ushamaliza. Lakini anyway, kwa sababu ushamaliza. Basi mbona mjomba, huyu ni udugu lawama, lakini anyway, sawa. Hiyo tu ndio wewe. Lakini mambo ya udugu lawama sijui. Sawa. Udugu lawama ndio unamaanisha nini? Sawa, ile neno mjomba. Bali ile neno. Mimi nashukuru nimeelewa. Okay, fine. Kwa nini? Wewe ongea. Hai hai.
Mapafumu na mwuzia mpaka huku wa imamuka baada kumukia. Mapafumu zutu na mpulizia mtu mmoja yanko. Mamba mixa mixa, mamba kama ni kama niko yuropa ya niyapi. Yano nikubuja kama niko kujisha. Au jomba wano na noma mewe. Kutumia na nisa kuona kama kumanizia usio. Anko sezu kukataza perfume. Mizu nimeziweka hapo kwa njiri ya kutumia nini na mtu yote atakaye kuwepo mundani. Lakini unapulizia enu zichanganya kwa wingi mpaka zinanuka. Lakini uwezi kupulizia perfume zaidi ya 10. Mimi nasimama na kuangalia mambo display, maperfume na nini. Yote mwenyewe unajipulizia hayo kweli? Sio sio mwenye vitu hivi vilikuwa vile mwenye hapa. Akaenda kitu na kusa kidogo kidogo kidogo. Hapo unaamka kipina au sio? Acha hizo mjomba. Kama wewe unapulizia niambie tu wana. Swaga nyingine. Ah, no, sio sio kama swaga. Anyway, tumie perfume unayotaka. Kwa sababu isifikie kipindi ukasema anko ananinyanyasa kwa sababu mimi si mnyanyasi. Na wala siwezi perfume kitu gani? Perfume wenye kupulizia hapa kesho baadaye kesho kutwa imeisha kwenye nguo. Baada ya kuona mambo yanakuwa mbaya. Okay. Basi mjomba, kupulizia perfume. Unaenda kwa shangazi unajua. Haya. Haya. Non, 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 non,